Msichana mmoja mwenye umri wa miaka 15 kutoka kijiji cha Emwando eneo bunge la Mumias magharibi kaunti ya Kakamega amelazimika kukimbilia usaidizi kwa mzee wa mtaa huo baada ya kufukuzwa na familia yake kwa makosa ya kupachikwa mimba na shemeji yake. Kwa majina naitwa Leonida Mfuaya, 15 years. Nilikuwa class 6. Nyumbani ni Manga. Nilikuwa nimeenda kukaa Ugunja na sistangu. Manga nilikuwa nakaa na mama kambo. Nikaenda kukaa Ugunja na sistangu. Babangu anaitwa Idi Wasonga. Sistangu anaitwa Jacqueline Munai. Pile sistangu alikuwa nakosana na bwanake na anatoroka na niacha. Alafu bwanake anaanza kunitumia. Sio mara moja. Nilikuwa naambia sistangu na ananichapa. Msichana huyo wa darasa la 6 anaelezea kuwa alikuwa akiishi na dadake eneo la Ugunja kaunti ya Siaya, na baada ya dadake kugundua kuwa alikuwa na ujauzito wa mumewe alimfukuza. Aliporejea nyumbani kwa mamake ya kambo vile vile alimtingua. Vile niliambia sistangu uko na mimba bwanako, sistangu akaanza kunigonga, akanifukuza akiniambia nirudi nyumbani. Sami kwenda nyumbani, nimekaa huko kidogo, huyo mama kamba kanifukuza nirudi huko penye nilipata mimba. Aidha, msichana huyo anaelezea kuwa amebaki kuhangaika bila makao, jambo ambalo limemlazimu kukimbilia kwa mzee wa mtaa huu kupata usaidizi. Sahi sina mahali pa kuishi. Jana vile babangu alikuja akaanza kusema sistangu alishampelekea mahari. Sasa nisiende kuharibu ndoa yao. Ati nitoke hapa nishie na yeye. Mzee wa mtaa huu kwa jina la Monica Makoha ambaye amelazimika kukaa na msichana huyo anataka wahusika waingilie kati ili msichana huyo apate haki. Ilikuwa siku ya Jumanne mwendo wa karibu wa saa 12 zikielekea saa 1. Na mvua ilikuwa imekuja mingi. Nikaona mtoto anatokea huko akilia. Nikamuuliza kuna shida gani, akasema yeye amefukuzwa kwao. Ya baadaye akanielezea kwamba huyo shemeji yake alikuwa akikosana na dada yake, anaenda anamwacha na akawa anamtumia paka akampatia mimba. Wakati alielezeanga huyo dada yake akiwa amerudi anamuelezea tu huyo bwana anamtumia anamchapa. Hata wakati alipata mimba alimuelezea akamchapa na akamfukuza. Sasa ana makao. Na ningeomba serikali ichukue hatua kuhusikana na huyu mtoto ameharibiwa maisha yake, na ni saa yako na miaka 15 peke yake na ni mjamzito. Huyo mzee Sore ninamjua, ni mzee wa hii kijiji, lakini pia hakukuwa na hekima juu wakati mtoto alikuwa ameenda hapo na ilikuwa usiku angemfukuza. Unaona, alifukuza mtoto bila kujali mtoto maslahi yake, ataenda wapi na hali yenye yako ndani mtoto akona ugumu kidogo. Jata tangu akuja ongei hako tu. Sasa ujui mtoto mdogo anawaza nini. Shukrani sana kwa kuwa nasi, na kuomba bonyeza subscribe button hapo chini, bonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa moto moto kutoka hapa Balindiway Media. Shukrani na Mungu akuzidishie.